That 4-year-old fraternal twins perished last night in a fire that destroyed their house at Kona Ya Musa in Kwale. Neighbors suspect that the 8 p.m. fire may have been caused by an electrical fault. The children were alone inside the house as the parents were still at work when it broke out. The resident's father claimed that firefighters took too long to respond to the inferno. The bodies were later taken to the Msambweni Referral Hospital mortuary as police launch investigations into the matter. Tuazima moto wamefika, lakini sasa tatizo kubwa ambayo ilikuwa liko hapa ilikuwa ni moto stima. Stima inatoa cheche hivi. Watu wanaogopa kuingia ndani na kuzima. Kila mtu ametaharuki. Watu wa kuzima moto wako kando na rusha maji kwa mbali uoga uoga. Watu wa stima wametubwaga kwa ufupi. Hiyo ni kitu imenisikitisha sana. Kusema kweli watu wako na hamsa, tumesononeka sana na hichi kitendo. Watu wa power tumewapigia simu, tumelia, tukalalamika, tukafanya kila kitu hawakuji. Kwa nini? Hao watu wa power wametukera sana. Nikakuta mazima moto wamekuja, polisi pia wako hapo hapa. Lakini wakati wa ile pilika pilika kulikuwa na watoto wawili. Watoto wawili, mmoja mfulana, mmoja msichana. Ambaye ni kama miaka 4 hivi.